kama mkulima, mabadiliko ya hali ya hewa imeniathiri kwamba mwaka jana nilipopanda nyanya, nyanya zangu zilipata kukauka, pelekea kupata hasara kubwa kabisa kutokana na ukosefu wa mvua. Ilinibidi nimebadilisha na kuanza kupanda yale mimea ambayo yanaweza stahimili kiangazi. Kwa kufanya hivyo, naweza kupunguza gharama ya matumizi kwa shamba na pia kuimarisha mapato. Kupunguza gharama kwamba natumia madawa machache kupiga shamba na pia natumia maji machache kunyunyizia shamba. Ya nimejaribu kubadilisha mtindo wa kilimo kwamba sirejelei mmea mmoja ninapovuna, nabadilisha mmea mwingine. Pili, najaribu kupanda yale mimea ambayo yanaweza stahimili kiangazi. Tatu, nimewacha kutegemea mmea mmoja. Kwamba ninafanya kilimo cha mahindi na pia nafanya kilimo cha matunda na mboga. Kusudi nisitegemee kilimo moja, nikianguka moja kitazalisha, nyingine itanisaidia kwa mazao. Ili kukabiliana na changamoto la hali ya anga, mabadiliko ya hali ya anga, inafaa tupate msaada katika hali ya utafiti wa kilimo, katika hali ya utafiti wa soko, soko nzuri ambayo yaaminika, na pia katika hali ya kifedha ili tupate pembejeo kama vile mbolea na mbegu nzuri kwa wakati ufaao. Kusema kweli, kilimo hichi cha mazao ambayo yanastahimili kiangazi kimenisaidia sana, kwa sababu unapoyapanda hata kutokea na kiangazi lazima utapata mazao. Kwa kufanya hivyo, unapata kwamba hata kunapotokea njaa wewe ni kisho kwamba uko na chakula kwa nyumba. Biashara yetu tunaanzia kwa shamba, tunachuma mboga ama matunda, tunakuja tunatayarisha, tunakausha. Ikisha kauka tutatumia kwa wakati wa kiangazi kwa kula ama kwa kuuza. Climate change inakuwa kwetu ni difficult wakati wa mvua, kukiwa na mawingu, lakini simu zimekuja kutuonesha hiyo technology. Kukiwa na mawingu product haziwi nzuri, kukiwa hakuna mawingu zinakauka vizuri. Wakati tuliendelea na hii kazi, akili zetu na macho yetu yaliendelea na kuona kwamba na kupanuka pia kwa akili, na tukao tunaweza kutumia teknolojia ya simu kwa tunaangalia climate change kila siku tukiamka vile hali ya anga ilivyo. Nasema wakati mnaona degrees zetu za baada ya kuanza kutumia teknolojia ya simu, tulianza sana kujua wakati wa kwenda kwenda kwa shamba na ni wakati gani tufai kwenda, na pia sasa tukaona mapato yetu yameenda juu na hasara imepungua. Baada ya kuwa tukipata information ya weather, biashara zetu zitakuwa zinaendelea vizuri hata wakati ujao, manake tumekuwa na information na tunajua vile hali ya anga kila siku vile inaamka ikiwa. Wakati wa kiangazi tukipanda vitu kwa shamba zinaungua, na sikiungua hatuwezi pata chakula. Kwa sababu ya hiyo shida ya mimea kuungua na kiangazi, tukanunua pambu ya stima. Lakini naye stima ikienda, hatujasaidika bado. Hivyo nikaamua kununua pambu hii ya sola, ambaye hailipwi kila mwezi na ikatiki katiki kama stima. Ndiyo nalima naye sasa, napata chakula, nasaidia wa familia yangu na pia nauza. Binu ingine nimeamua kupigana na kiangazi ni kwa kupanda ile vitu sinatumia maji kidogo, kama ndengu, maragwe na watermelon. Kwa sababu sile mbinu nimetumia kupigana na kiangazi, naona sasa ukulima wangu uko nafuu sasa kuliko zamani. Na kwa sasa naweza endelesha familia yangu vizuri.